Aongea kwa huyu mama Kawira Mwangaza. Jana senator walisema huyu mama ataingia senate kuanzia Monday, wamalize hiyo kesi Tuesday. Na kwanza nataka kupongeza senate kwa kutupilia mbali ile jopo ambao walikuwa ma MCO walikuwa ameteua atukuchunguza huyo mama. Senate ilitupilia mbali. Tunataka au wanaume, mimi na nilisema hapa jana Mr. Speaker, hii kusukuma kwa ma MCA watoe huyu mama Kawira Mwangaza ni kazi ya Krauti Murungi na huyo Munya. Hao ndio wanaona atumeru ndio amebeba makende imejaa kabisa. Wawachane na huyo mama, pia huyo mama amebeba matiti imejaa kwa kifua. Na anaweza ongoza kaunti. Si ya kwamba ati mahali kukuchaguliwa mama, wanaume wanakusanyika wanaanza kupiga wa mama. Wamama wa Meru, kama huyu Kawira Mwangaza atangatuliwa, mtembee uchi. Mtembee uchi na mwambie Kraitu Murungi na huyo anaitwa nani? Munya. Mpange laini wa wakule one on one. Kama wawezi tosheka na mabwana za mabibi zao kwa nyumba. Katiba inaruhusu huyu mama 2027 ndiye atoke kwa ofisi. Na huyu mama alichaguliwa na independent. Aliangusha wanaume. Walikuja na UDA chini, URP chini. Mama wamwache mama Kawira Mwangaza afanye kazi. Ni jambo la aibu kaunti ya Meru kupeleka mumama kwa senate mara tatu. Hata mjielewi. Kama mnaona huyu mama aende nyumbani, ma MCA wote waende nyumbani. Hiyo kaunti yote ivunjiliwe mbali, muende na mama nyumbani. Murudi kwa wananchi, muuze sera zenu. So Mr. Speaker, mambo ya Kawira Mwangaza imekuwa kama mchezo ya paka na panya. After 1 year, senate. 1 year, senate. Senate tupilieni hiyo mbali, kitu mbali. Niliona Osoti akiongea jana. Osoti hiyo kitu usikubali. Kwa sababu hata wewe Osoti, mtoto wako atakuwa governor huko Kakamega ama Vihiga. Akifanywa hivyo hautafurahia. Ama bibi yako atasimama kiti, akuwe MP, apeleke kwa senate wa Mwimbiki. Utasikia aje? Nyinyi ma senate, msijaribu kukula ongo. Huyo mama achape kazi. Mr. Speaker, Mada Eldoret kuwa na city. Deno amekuwa hapa. Mimi naongea sasa kama Mluya. Naongelesha viongozi wetu wa Luya. Na mimi ni kijana ambaye niko na future. Kabisa, 100%. Nataka niambia Musalia Mudavadi na Wetangula, tokeni kwa serikali. Hakuna kitu mnatusaidia. Hakuna hiyo mambo mnajiita sijui number 3, sijui number 4. Hiyo ni nonsense. Hakuna kitu mnasaidia Waluya. Raila Odinga amekuwa upinzani. Mimi nilipigia Raila Odinga. Raila Odinga amepeleka ma PS wa ODM. Wamechukuliwa. Upio Wandayi ako kazi. Mbadi ako kazi. Ali Hassan Joho ako kazi. Mpaka amekatia mkate Oparanya. Na mnasema tu wao Wajaluo namba 3 kwa kupiga kura. Wao Waluya ni wengi. Waluya ni wengi na kura yenu ni bure. Mimi nataka niambie Waluya, Mr. Speaker. Nataka ni rai. Mheshimiwa Wajakoya. Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mheshimiwa PK. Nyinyi ndio mko pale, at least mnaonekana. Huyu ni nani? Wewe Willy unafanya nini? Akili yake inakuwa mzuri Willy. Wewe ni mwenda zimu. Unaleta na unajua ana rekodi wa mtu anasimama hapa. Mtazifika nataka niseme hivi. Wajakoya, Eugene Wamalwa, PK Salasia. Tunataka pia Kakamega Western iko na kaundi 5. Tunataka moja ikuwe city. Kama Kisumu ni city. Mombasa ni city. Eldoret ndio hiyo inakuwa city. Mount Kenya wako na yao. Na si Konza, kuna Konza City Ukambani inajengwa. Konza City iko. Na hiyo Konza City ni kubwa sana. Tunataka Waluya, Wajakoya, Eugene Wamalwa na PK Salasia. Wachaneni na hawa mama wili wako kwa tumbo ameenda kukula miguu ya kuku. Musalia na wewe Tanguli. Hakuna kitu wa watu wametusaidia kwa sababu Mr. Speaker, hauwezi sema wewe namba 3 kwa serikali
na siezi napatiwana hata uwezi pewa. Na kumija alipewa ile kazi yenye ajielewi. Yeye alisomea mambo ya kulima shamba, agriculture. Anapelekwa kwa udaktari ajielewi. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Waluya, ni time imefika, time imefika. Time ni saa hii. Mudavadi asiweke mkutano Western address wananchi, aende mbio. The same way Tangula, aende mbio. Mtu mwenye tunaruhusu Western kuweka mkutano kwa saa hii. Mimi kama kiongozi wa Western wa vijana, naongea kama kiongozi wa vijana Western. Kiongozi wa vijana Western mzima. Kaunti tano na command. Nataka niseme namna hii. Wetangule kwa sababu hajatusaidia. Juzi Ruto amekuwa huko akasema ati hii kiwanja nitajenga ikuwe stadium ya Arsenal kule pale Old Trafford. Yani yani na wabukusu. Na wanabukusu. Sikia. Mr. Speaker. Emirates. Emirates. Yes. On top of the Manchester United. Mr. Speaker najua Old Trafford ni ya Man U. Emirates Stadium ni Arsenal. Hizo viwanja zote limiti nini natoshana kwa ujenzi. Kwa sababu ni viwanja ziko grade 1. Sawa, haya sawa ni kubwa. So Mr. Speaker, ukitaka kujua, utafika. Ukitaka kujua sisi Waluya nikiwemo ni wajinga. Ruta anakuambia anataka aweke niko hapo. Juu mimi ni Mluya. Utafika, ukitaka kujua sisi tuko nyuma, Ruta anakuambia anataka aweke Old Trafford. Na amuna city. Amuna city. Ndio ndio kitu ya kwanza. Old Trafford haiwezi wekwa kwa kijiji. Inawekwa kwa city. Ama Emirates Stadium haiwezi wekwa kwa kijiji. Inawekwa mahali kuna watu na mahali kuna city. Na wabukuzo anapiga makofi anashangilia. Na wetangu na pia anapiga makofi anashangilia. Na anajua Ruta hawezi. Kama hapa, hapa Nyayo Stadium inakuanga shida. Itakuwa aje ujenge Emirates Stadium Bungoma au Camp. Kama ukitaka kujua Waluya is nonsense akili. So Mr. Speaker, nikimalizia nataka ni